Karibu mwana michezo, ni siku nyingine tena tunaenda kukuletea uchambuzi yakinifu. Sisi ni Simba Pro. Game ya leo ilikuwa Simba dhidi ya Coastal Union Mangush. Utakuwa nami Innocent Moshi pamoja na Heavyweight Dula. Bwana Dula, habari? Kwema kabisa. Kabla yote tupe utaratibu wa kujiunga na group la WhatsApp la utupe tathmini ya mchezo ulivyokuwa. Of course utaratibu ni ule ule bwana Innocent. Utaratibu ni ule ule kwa members ambao bado hawajapata nafasi ya kuungwa kwenye group letu la mashabiki wa Simba. Linajulikana kama Simba Pro. Utaratibu ni very simple. Unatuma message kwa namba 0626629644. Wewe tuma tu message, usipige simu, kwa sababu unapopiga simu una limit watu wengine wasiweze kupata huduma kwa muda ambao wewe utakuwa unawasiliana na mimi. Kwa hiyo ni heri utume message ili message yako ikionekana utapewa jinsi gani utaratibu wa wewe kuweza kuungwa. Ni very important kuungwa kwenye group kwa sababu tunakuwa tunapeana updates mbalimbali zinazohusiana na club yetu. Okay, Dula, umeonaje mchezo wa siku ya leo? Yeah, of course mchezo unasikitisha kwa sababu Simba Sports Club wameweza kudrop point. Kwanza wamedrop point mbili katika mchezo wa tano tu wa ligi. Yeah. Manake tumeshaanza kujitengenezea mazingira ya kutengeneza pressure ya mapema kwa wachezaji. Kwa sababu wachezaji wanajua kwamba tumekosa ubingwa kwa muda wa miaka mitatu, na nafikiri wakati wanasajiliwa walipewa malengo ya kwanza kwamba timu inahitaji kurejesha mataji yake. Kwa hiyo unapopoteza points katika michezo ya awali, manake unatengeneza mazingira ya kuwapa wachezaji wako pressure, lakini unampa advantage ule mpinzani wako ambaye mnagombania naye ubingwa kuweza kucapitalize. Unajua anavyoona kwamba tayari umeangusha point, mechi ijayo inakuwa ni morali kwake kuweza kushinda, si ndio? Yeah. Lakini pia imeruhusu mabao mawili. Tafsiri yake ni kwamba ili uruhusu bao timu yako ina weakness fulani. Ina maana unavoruhusu mabao mwanzoni tu mwa ligi, tafsiri yake ni kwamba wapinzani wako wanakuwa wana note zile weakness ambazo zinakufanya wewe uruhusu mabao. Alafu wakisha note zile weakness za wewe kuruhusu mabao, wanakuja kuzitumia kwa ajili ya kukuadhibu katika michezo inaokuja. Kwa hiyo ni mbaya sana kuruhusu mabao mwanzoni mwa ligi, lakini ni mbaya sana pia kuruhusu kuangusha point mwanzoni mwa ligi. Yeah, kwa hiyo ni jambo la kwanza. Lakini kiufundi mchezo ulikuwa sio mbaya sana. Umeelewa? Mchezo ulikuwa ni mzuri. Kocha Joseph Lazaro aliweza kutoa mechi nzuri, lakini of course alikuwa ni defensively, alikuwa ana formulate ile 4-4-2 defending dhidi ya structure ya Simba Sports Club ya kushambulia, ambayo Fadlu alianza na structure ya 3-2-5, manake 3-2-5 wakati wa structure ile mashambulizi yake muda wa kushambulia. Unajua structure manake ni kwamba timu ina formulate method gani ya kuweza kushambulia. Umeelewa? Ndio inaitwa ile structure ya ushambulizi ambayo ndio unaona 3-2-5. Kivipi hii structure ilifanyika? Kilichofanyika ni kwamba katika mstari wa wachezaji watatu nyuma kulikuwa kuna baki na center backs wawili, na mara kadhaa Mohamed Hussein alikuwa aki drop mbele yake, kuna pivot ya Debra pamoja na Augustine Okejefa ambaye ndio amecheza katika mchezo wa leo. Kisha Shomari Kapombe amekuwa kipanda sasa kuungana kwenye mstari mmoja na wachezaji wa kushambulia kufumbulate ile wachezaji watano wanaunda eneo la ushambuliaji. Sasa automatically ni kwamba kwa sababu Coastal Union alikuwa anazuia na takriban wachezaji nane, manake kwenye 4-4-2 manake mbele kuna baki wachezaji wawili tu, alafu wachezaji wengine nane wote wanakuwa wapo compact, wanaunda mistari miwili ambayo iko compact, yani ipo karibu na wana defend very central, manake narrow karibu ili kuwafanya Simba wasiwe na hatari. Kwa nini? Kwa sababu ukijaribu kuangalia hii structure ya watatu wawili watano, tafsiri yake ni kwamba kwa sababu Kapombe anacheza kushoto, manake anapanda juu zaidi kuungana kwenye mstari mmoja na ushambuliaji, inamfanya huyo Joshua Mutale kuingia ndani zaidi kucheza kwenye half space kwenye mstari mmoja sambamba na Jean Charles Ahoua, kutengeneza kama namba 10 wawili fulani. Alafu mbele yake ndio kuna Ateba, alafu kwa sababu nyuma kuna pivot ya Debra pamoja na Okejefa, kuna wachezaji wengi sana katika eneo la katikati. Mendeleo, kwa hiyo ina maana ni very simple kwa Simba kuweza kuprogress kupitia eneo la katikati ya kiwanja. Na upande wa kushoto kule ndo anasimama Kebu Dennis peke yake kwa sababu Mohamed Hussein alikuwa nyuma. Sasa kwa sababu Coastal Union walikuwa wengi sana eneo la katikati kwenye ile shape yao ya 4-4-2, manake ni kwamba Simba walikuja kubadilisha approach yao kupitia Fadlu. Utaona sasa na wao wakaanza kushambulia kwa idadi ya wachezaji nane. Kivipi? Mohamed Hussein naye alikuwa anapanda juu zaidi kuja kuongeza
idadi katika eneo la ushambuliaji lakini vile vile huyu Shomari Kapombe alikuwa hastick tena upande wa kushoto, upande wa kulia, na maanisha alikuwa anacheza zaidi kwenye mstari mmoja pamoja na pivot ya Debra pamoja na Okejefa ili kujaza wachezaji wengi eneo la katikati ili kuweza kutengeneza zile options za kupiga pasi fupi fupi centrally kuifungua ile safu ya ulinzi ya Coastal Union ambayo ilichagua kukabia katikati zaidi, yani maeneo ya katikati zaidi. Of course, na ndio maana ukijaribu kuangalia muda mwingi sana Coastal Union walikuwa wako wengi sana eneo lao. Utaona kabisa katika mchezo wa leo Simba Sports Club waliweza kuattempt pasi nyingi zaidi kwa sababu walikuwa wanajaribu kupiga zile pasi yani manake timu ikishakuwa imerudi ku defend, tafsiri yake ni kwamba pasi zinakuwa zinapigwa ili kuifungua ile timu kupitia zile short passes na vitu kama hivyo. Na ndio maana Simba katika mchezo wa leo wamepiga pasi 600. Pasi 600 maana yake inakuwa timu ya kwanza kwenye ligi kuu msimu huu kupiga pasi 600 plus, na imevunja ile rekodi ya Yanga kupiga pasi 594 dhidi ya KMC. Na maana Simba wanachukua kijiti cha kupiga pasi nyingi katika mchezo mmoja msimu huu so far. Lakini haina mantiki kwamba ndio kwa sababu imepiga pasi ndio peke yake ndio imecheza vizuri, no, kwa sababu imeconcede mabao mawili. Lakini hapa nilikuwa naelezea kwa nini Simba imeattempt pasi nyingi zaidi kwenye mchezo. Yeah. Umeelewa? Kwa hiyo baadaye kwa sababu ya ile kuwa compact ya kwa Coastal Union kuliwafanya Simba kutotengeneza nafasi nyingi za mabao. Na ndio maana utaona mabao ambayo yamefungwa leo nafikiri umeaona. Ni attempt ambayo ilifanywa na Joshua Mutale, lakini Lei Matampi kwa sababu alifanya blunder katika kusave kwake akauangusha mpira, Mohamed Hussein akaja akascore. Si ndio? Ina maana kulikuwa kuna possibility kubwa ya yule Lei Matampi kuweza catch mpira na ku deny ile goal scoring opportunity. Yeah. Lakini kwa upande wa goal la pili vile the same. Umeelewa? Kulikuwa kuna mistake ambayo ilifanywa, umeona? Kulikuwa kuna walikuwa wapo kwenye shape yao ya kuzuia na wakapelekea kusababisha penalty ambayo iliweza kufungwa na Ateba. Si ndio? Kwa sababu gani amefungwa mabao hivyo? Kwa sababu Coastal Union walifunga ile mianya ya Simba Sports Club, na kwa sababu wanajua inapenda kushambulia kupitia eneo la katikati na wamejaza watu wengi sana eneo la katikati, mbele kuna bakia wachezaji wawili tu, wengine wote wana defend, ilipelekea timu ya Simba kushindwa kufanyaje kuwa na madhara. Si ndio? Sasa hiyo ndo jinsi ambavyo mchezo ulikuwa. Yeah. Unahisi Simba Sports Club imeonyesha madhaifu gani, maana ndo kwa mara ya kwanza inapoteza kwa idadi kubwa ya magoli? Ya ufozi Simba ukijaribu kuangalia ni kwamba Coastal Union katika dakika 90 ambazo tumecheza nao waliweza kufanya attempt 3 na 2 wameza kufunga. Tafsiri yake ni kwamba hawakutengeneza sana nafasi za magoli. Umeelewa? Yeah. Ila zile nafasi walizotengeneza chache, katika hizo nafasi chache walizotengeneza waliweza kufanyaje? Kuziformulate kuzitengeneza na kuweza kupata chochote kitu. Sasa kulikuwa kuna madhaifu fulani ambayo yameweza kujitokeza. Of course, kwa mfano katika bao la kwanza, Simba alichelewa kurudi kwenye structure yao ya kiulinzi ambayo wamekuwa wakizoea. Either iwe 442 au 4325 21 na maanisha, lakini walichelewa kurudi kwenye structure yao ya kiulinzi. Kivipi? Of course, ukireview wakati bao linaundwa, Coastal Union walikuwa wanaunda bao lao kupitia build ya upande wa kushoto. Umeelewa? Utaona jinsi gani ambavyo upande wa kushoto walikuwa wameoverload. Utaona Hassan Maulid ambaye katika mchezo wa leo amecheza kama mshambuliaji wa kati, of course akishirikiana na Maabade, au sio? Ametoka kwenye eneo lake mama na kujaribu kusogea upande wa kushoto ili kujaribu kutengeneza ile progression, kwa sababu baada ya Simba kufanya baada ya Coastal Union kufanya progression ya eneo la kushoto, tafsiri yake ni kwamba ile pivot ya Simba ambayo ndio inakuwa mara nyingi na kuwa responsible kuhakikisha inalinda ile back four ilisogea upande ule. Umeelewa? Kusaidiana na Shomari Kapombe kutengeneza idadi ya wachezaji watatu kuzuia progression ya Coastal Union upande ule, si ndio? Sasa baada ya hivyo ndo ikatokea huyu mshambuliaji akasogea, maana yake huyu Hassan Maulid akasogea ili kutengeneza naye idadi ya wachezaji watatu, lakini kutengeneza option ya yeye kupokea mpira. Of course ukijaribu kuangalia hapa utagundua Janja Lea huwa pamoja na Kibu Dennis walikuwa wapo juu zaidi wakati huo timu ya Simba inashambuliwa. Tafsiri yake ni kwamba walichelewa kurudi. Huyu Jean Charles Ahoua alikuwa na responsible kummark huyu Hassan Maulid, alafu Kibu Dennis yeye ndo alitakuwa aje kummark huyu Abdullah Hassan ambaye ndo aliweza kufunga bao, si ndio? Yeah. Sasa mpaka hapa unaona kuna space kubwa. Sasa Hassan Maulid anapokea mpira, umeelewa, anapokea mpira anatana mpaka anatana anampigia Hassan Abdullah, bado Kibu Dennis alikuwa hajafika kwenye tukio. Lakini mfano angefika hapa ingekuwa possibly 442
Menelewa, yani manake kulikuwa kuna mistari miwili ya wachezaji wa Simba, na ingekuwa rahisi sana kuweza kumdhibiti, lakini paka anapata space kubwa kwenye eneo la katikati ya kiwanja ni kwa sababu ya wachezaji kama Kibu Dennis pamoja na Chanja Lahua kuchelewa kurudi kwenye eneo la kiungo kusaidiana na viungo wao wakati kuzuia hii progression ya Coastal Union. Na ndio maana aliweza kuwafanya attempt akiwa free na kuweza kuscore bao ambalo liliwarudisha mchezoni. Umenipata hapo bwana Innocent. Kwa hiyo ni weakness ya kwanza. Pindi ambapo Simba inashambuliwa tunatakiwa kurudi kwenye structure yetu ya kuzuia haraka. Umeelewa? Pasipo ku underestimate mpinzani, kwa sababu unapomu underestimate unamtengenezea mazingira yeye kuweza kuformulate shambulizi lake bila kupokea pressure yoyote. Na sikutegemea kuona timu kama Coastal Union inacheza na timu kubwa kama Simba inapata space ya mchezaji wa anayescore bao, anapata space nzuri ya kuweza kufanya attempt kuchagua wapi anapiga na anascore bao kama hili, si ndio? Yeah. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwanza. Lakini weakness ya pili ni unajua msimu uliopita tulikuwa tuna tatizo moja kubwa la kuruhusu mabao ambayo yanapigwa zaidi au yanafungwa kutokana na impact ya kupokea mipira nyuma safu ya ulinzi. Kwa sababu Henock Inonga pamoja na Shemalon ni wazuri kwenye 1v1, lakini sio wazuri kukabiliana na mshambuliaji ambaye anafanya mikimbio nyuma ya safu yao ya ulinzi. Manake kukimbizana hivi, yani mshambuliaji anapokea mpira nyuma ya safu ya ulinzi anakimbia, ilikuwa wanashindwa sana kumkabili mshambuliaji wa hivyo. Na ndio maana wachezaji kama Prince Dube wameweza kutufunga sana msimu uliopita alivyokuwa Azam FC. Na mabao kichunguza ndio ya design hiyo. Anapigiwa mpira kutokea kwenye eneo la kiungo, ana receive kwenye safu ya ulinzi ya Simba ikiongozwa na Shemalon pamoja na Henock, anaenda kuscore, si ndio? Msimu huu pia ukijaribu kuangalia hili bao la pili ambalo limefungwa na Ernest Malonga, ambao huyu Ernest Malonga alishawahi kuhitajika na Simba before ajaenda Singida. Lakini sijui deal lake lilikuwaje. Nafikiri ni mchezaji mwenye quality, na ndio maana Simba waliweza kuidentify miongoni mwa transfer targets zake, ingawa hakuweza kumchukua, si ndio? Kabla halijafungwa hili bao utaona goalkeeper, manake kwanza Simba ilikuwa kwenye structure ya kupress. Umeendelea, Simba ilijaribu kupress kuzuia ile progression, kuwafanya Coastal Union wasiweze kutengeneza mashambulizi yao kutokea eneo la nyuma, manake kufanya ile build up kutokea eneo lao, si ndio? Kivipi utaona kabisa hapa Leone Lateba pamoja na Wesu akijaribu kuwa press ma center back kwa loka wasiweze kupokea pasi, lakini Kibu Dennis akiwa na Miraji Hasani upande wa kulia huko, upande wa kushoto mwa Coastal Union manake, ambao ndio upande wa kulia wa Simba, akijaribu kumpress Miraji, alafu goalkeeper Lei Matampi anakosa sehemu sahihi ya kuweza kuweka pasi, kwa sababu pia eneo la katikati kulikuwa kuna viungo wa Simba wamekaa. Anachokifanya, kwa sababu unavyofanya high pressing, tafsiri yake ni kwamba timu inakuwa ile safu yake ya ulinzi sasa inakuwa imesogea juu zaidi, ili kutokuwa na mstari, yani mistari isiwe na gap kubwa baina ya safu ya kiungo pamoja na ulinzi pamoja na safu ya kiungo na eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo timu inakuwa inafanya ile high defensive line wanaita. Kwa sababu timu ilikuwa kwenye structure ya high defensive line, Lei Matampi anachungulia, anaona hapa nikipiga pasi fupi fupi itakuwa ni very simple kwa Simba kuweza kupress mpira na kuforce zile turnover. Kwa hiyo anachokifanya, mimi nitapiga mpira mrefu nyuma safu ya ulinzi, au sio? Anapiga mpira mrefu nyuma safu ya ulinzi. Of course, mpira unaenda kuwa kugombaniwa na Shemalon pamoja na Mbaraka Yusuf. Kwa sababu ilikuwa ni 50-50. Umeelewa? Yule Mbaraka Yusuf alifanikiwa ku set up mpira kwa Ernest Malonga, ambaye yeye kwa sababu ya ile quality yake, maana quality pia ina determine uwezo wako wa kufanya decision pindi ambapo unaona kuna nafasi ya kuweza kufanya kitu kilicho bora, si ndio? Anamuona yule goalkeeper Musa Kamara yupo hajasimama kwenye nguzo zake za goli, manake ametoka kidogo kwa sababu ya unajua timu ikiwa mabeki wako mbali na nini, mara nyingi magolikipa wanakuwa wakai golini, kwa hiyo ni kawaida especially modern goalkeepers ya pale yani hakutaka kuleta mambo mengi, akajaribu kuchopa ule mpira ambao alifanikiwa na kuweza kuzalisha bao. Kwa hiyo hapa unapata picha kwamba mipira mirefu kutokea eneo either la kiungo au eneo la backline ya timu pinzani kuja kwenye eneo letu inaweza ikawa pia tatizo lile lile la msimu uliopita likaendelea kutusumbua kama hatutolifanyia kazi, kwa sababu huu mpira umetoka moja kwa moja kwa Lei Matampi kabla ya kuguswa na kuwa bao la Ernest Malonga, si ndio? Yeah. Kwa hiyo hiyo pia ni weakness ambayo Simba wanapaswa kuitizama mapema. Na tunaenda kucheza na Young Africans mechi ijayo, na nimeona katika mchezo wao uliopita, umeelewa, walikuwa wanacheza sana mipira mirefu. Ibrabaka ana uwezo mzuri wa kupiga mipira mirefu maeneo ya pembeni, lakini vile vile nyuma safu ya ulinzi yani manake tukua kwenye high defensive line kama ambavyo tumefanywa leo na Coastal Union, si ndio?
tunatakiwa tuboreshe, vinginevyo inaweza ikawa mechi ngumu sana kwa upande wetu kama hatuto lifanya hili kazi, si ndio bwana? Vipi sasa katika mbio za ubingwa kwa pa kwa performance hii ambayo Simba ameonyesha siku ya leo? Of course mbio bado zipo mbichi kwa sababu ndo so far ni mechi ya tano menelo kwa upande wa Simba. Manake kuna lot of matches mbele. Sisi pamoja na wapinzani wetu watacheza. Na kuna test mbalimbali katika ligi kuu menelo. Kuna timu mbalimbali ambazo zimejiimarisha. Hata hivyo Simba unajua mechi ya leo ukiachana mabao ambayo tumefungwa, kuna progress fulani imeonekana. Yaani uhai umeonekana. Kuna uhai fulani umeonekana. Kwa mfano nitakupa positive moja ambayo nimeigundua kwenye mchezo wa leo. Kwanza Joshua Mutale ameonekana kurudi. Yaani anaonekana ile uhatari wake umeanza. Kwa sababu hata bao la kwanza ni attempt yake ndio iliweza kufanyaje kupelekea ile second ball ya kwa upande wa Zimbo na kuweza kuscore, si ndio? Kwa hiyo ukiachana na ile tu attempt, lakini pia leo alikuwa na performance ambayo inafurahisha kuiangalia. Mimi the way alivyokuwa anawateka mabeki wa timu pinzani, the way alivyokuwa anaachia pass especially katika ile central area, kwa sababu muda mwingi alikuwa anacheza katikati kwa sababu Shomari Kapombe alikuwa anacheza zaidi upande wa kulia. Kwa hiyo ina maana muda mwingi kama alivyotoka kuelezea alikuwa anacheza kama number 10 pale katikati. Pamoja na Jean Charles Ahoua ambaye Ahoua hakuwa kwenye ubora wake ule tuliozoea, ingawa pia alisababisha penalty. Lakini ni mchezaji ambaye bado leo hakuonyesha kile ambacho amekuwa kikionyesha mara kwa mara, si ndio? Kwa hiyo kuna progress inaonekana. Lakini vile vile timu imeonekana kuimarika hasa inapofika kwenye final third. Umeelewa? Kuna mambo madogo madogo tu ya kurekebisha, lakini the way jinsi ambavyo Simba ina interchange. Unajua kuna muda Ateba alikuwa anatoka kwenye eneo lake na sogea pembeni na kuacha Ahoua pamoja na Mutale kusogea baina ya center backs wawili ili kuwachanganya wale walinzi wasijue nani ambaye, yani rotation ya jinsi ambavyo Fadlu amekuwa akitumia viungo washambuliaji pamoja na mshambuliaji wake. Umeelewa? Kuwachanganya au kuwafanya wale mabeki wa timu pinzani kushindwa kuwa na kujua nani wa kuweza kumdhibiti katika muda ambao mchezo unaendelea. Hiyo ni impact ambayo nimeweza kuiona pia katika mchezo, si ndio? Lakini vile vile jinsi ambavyo Simba inaongeza ile pressure pindi ambapo wanahitaji matokeo. Umeelewa? Kwa sababu leo ilikuwa baada ya kupokea Coastal Union kusawazisha, Simba ilionekana kuwa aggressive zaidi kutafuta matokeo, si ndio? Jambo ambalo katika msimu uliopita ilikuwa kama limeshuka, si ndio? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vipo vinaonekana. Kwa hiyo ukiniuliza kwenye swala la ubingwa, kadri timu inavyozidi kucheza, manake kocha ana analyze makosa yake, lakini wachezaji pia wanazoeana, wanatengeneza muunganiko mzuri wa kiuchezaji, lakini vile vile zile structure au patterns of play zinakuwa zina implementiwa kwenye mechi mbalimbali na zinafanya timu kuwa bora zaidi na zaidi, na hivyo inaweza ikapelekea sisi kuweza kuwa mabingwa. Umeelewa? Kwa hiyo bado ni mapema na Simba ina squad nzuri, miongoni mwa timu zenye squad nzuri. Lakini pia kwa sababu ya kudrop kwa performance ya wapinzani wetu, pia inaweza ikawa ni advantage ya kwetu sisi kuimarisha kiwango chetu na kuweza kuingia kwenye hii title race. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona Simba Sports Club wana nafasi mzee kubwa tu. Basi nikushukuru. Bwana nashukuru pia. Asante bwana. Ulikuwa nami Innocent Moshi Ball Boy na Heavyweight Dula. Hii ni Simba Pro, tukutane wakati mwingine. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu.